huwezi kuamini. Sasa hivi hiki kijiji kimeingiwa chachu. Chachu ipi ambayo imeingia kwenye kijiji? Devi. Unajua kwamba siku zote thamani ya mtu huijipa mwenyewe. Kabla hata watu hawajaanza kumuona kama yeye anastahili kupewa thamani. Lakini hili ambalo naenda kukwambia, sijui utalichukuliaje au wanakijiji wanalitazama kwa jicho gani. Michael. Nakuelewa. Na kusikia pia. Lakini chachu hiyo ambayo inayotawala kijiji, nahisi kwamba inaweza kuwa inahusu mimi. Kwa sababu msika wa hilo ni mwenye kijiji chake. Devi, hili ambalo limenileta hapa linakuhusu wewe. Ndio maana niko hapa. Ingelikuwa linahusu kijiji, basi ningeenda kwa mwenyekiti. Kweli ni kwamba yule mwanamke ambaye ulimpa thamani, basi yeye mwenye binafsi amejivua thamani hiyo. Michael, kumbuka jambo moja. Katika dunia hii hatukutani na watu kwa ajali. Lakini usitaki kuniambia kwamba Sabrina nilikutana naye kwa ajali. Ndio. Devi, nilimshuhudia mwenyewe Sabrina akiwa na wengine mwanaume kinyume na wewe. Michael, kumbuka ulitakiwa kuhakiki ndio utoe majibu kwamba nimekosea kuwa na Sabrina. Lakini kumbuka kitu. Sabrina ni mwanamke pekee wa maisha yangu. Hata kijiji kizima kinatambua hilo. Nimekwisha. Devi, kumbuka binadamu tuliumbiwa kukosea. Lakini kuna wengine makosa ambayo ukiyatenda hata shetani pekee hawezi kukusamehe. Mungu je? Alafu fikiria kuhusu na kijiji. Wao watalichukuliaje hili? Hiyo ni ahadi niliyoweka kwake. Lazima nitampambania hadi pale toni la jasho yangu la mwisho litakapoanguka. Sabrina atabaki kwenye imaya ya mapenzi ya moyo wangu. Mimi sijaja hapa ili kuwatenganisha. Lakini nakubidi uwe makini katika ahadi zako. Ili mwisho wa siku usije ukajuta. Ahadi niliyoahidi kwake ni deni na lazima nitailipa. Sawa. Tukutane kesho kazini. Sabrina, sitoacha kulilia mapenzi yangu kwako. Kwa sababu muda wote ule moyo wangu unakuwa ukiniuma nikizidi kuona makosa yako. Kama unataka maisha yako yawe rahisi, hata kuwalaumu wengine, na shika hatima ya maisha yako. Na chochote kinachotokea kwenye maisha yako au kutokutokea kwenye maisha yako ni wajibu wako. Sawa. Lakini kumbuka tulipozaliwa tulikuwa tujui chochote zaidi ya kulia na kunyonya tu. Mengine yote tumejifunza hapa chini ya jua. Lakini kuna kitu kimoja ambacho sidhani kama naweza nikajifunza na nikaja kabisa kukizoea, ni maumivu ya mapenzi. Sabrina, unayoyafanya yameleta chachu katika hichi kijiji. Yatakuja kuaibisha jina langu. Yatakuja kusababisha watu wanaonizunguka wanapata maumivu kama nao yapata mimi. Kwa nini Sabrina utoke kimapenzi na mwanaume mwingine zaidi yangu? Dave, hivi unataka ufanywe nini ili uweze kuridhika? Aidha uweze kujua kwa nini kwenye mapenzi tu na wewe? Dave, ujue mimi unaniuzi. Ni kweli.
Ni kweli Sabrina. Nitaendelea kuonekana kichana mjinga mbele yako kwa sababu ya upendo wangu ambao ninao juu yako. Sawa. Lakini kumbuka, kuna wanawake wengi kwenye hiki kijiji. Tabia zao na zangu Sabrina havikuambatana kabisa. Lakini una kwako kuna tulizo pekee la moyo wangu. Sabrina, umalaya una nafasi kwa mwanamke. Lakini kila mwanamke anayetaka kumjua kila mwanamume wa kijiji, basi huyo jina hilo litakuwa ni la kwake na kijiji kizima kitambatiza. David, naomba uchunge kauli yako. Narudia, naomba uchunge kauli yako. Sawa? Huyo ujinga huyo ambao sasa hivi unaonambia kwa mimi uenda naanza nikaonekana malaya katika hichi kijiji, basi naomba ujiheshimu. Huyo ujinga huyo naomba ukaongee na hao marafiki zako ila siku niletea mimi, naomba uniheshimu. Sabrina. Sabrina, unatakiwa kujua hakuna mwanaume anayekupenda zaidi yangu mimi. Please. Sabrina, naomba usinifanyie aibu. Tambua nakupenda. David, kumbuka maamuzi ya hekima hayajawahi kutoka katika kinywa cha hasira. Kwa hiyo naomba ujiheshimu na ujue kuwa mimi ni mwanamke wako ambaye tunaenda kutengeneza maisha. Kwa hiyo kuwa na mipaka. Sabrina. Nafasi ya kusikiliza ombi langu Sabrina. Yeye unajua mwenzako anateseka siku zote hizi. Isitoshe yani jana nimekuja nyumbani kwenu. Mama akanambia eti hauko. Nikajitahidi tena kurudi jioni nikakutana tena hauko. Yaani mpaka kwa sasa nilikuwa sina amani. Na Sabrina. Nisikie nikwambie. Yaani ninachokihitaji kwako mimi ukinipenda, na kuhakikishia kwamba mimi nitakuja kuishi nao. Yaani mimi nitakuoa. Kweli? Hivi ujue mimi nakuelewa sana, Thomas. Na isitoshe hata mimi nakupenda pia. Ile inabidi uweze kukumbuka kuwa mimi nipo kwenye mahusiano na David. Nakuelewa Sabrina. Lakini sizani kama hiyo inaweza kanivunja nguvu na kushindwa kueleza hisia zangu kwako. Kwa sababu mwenzako mimi nakuhitaji. Na sizani kama naweza nikampenda mwingine mwanamke yote hapa kijijini zaidi yako. Kwa hiyo nakuomba jaribu kunipa nafasi hata kidogo basi tu. Ila mimi nijihisi kwamba niko wako. Hata kidogo mama. Thomas. Sawa, mimi naelewa. Ile ujio wangu mimi ni changamoto kubwa sana. Maana kuna vitu vingi ambavyo tulivyoweza kuvipanga mimi na Devi. Na kwa sasa hivi vitakuwa vigumu sana mimi kuweza kuvunja hadi zetu. Hadi. Mimi sizani hicho kitu. Mimi ninachokijua hapo natafuta mbinu tu za kuweza kunikatalia penzi langu kwako. Nisikie nikwambie. Ninachokifahamu mimi siku zote moyo wenye upendo utafuta sehemu sahihi ili uweze kupata amani. Kwa hiyo mimi ninachokijua kwamba sehemu sahihi kwangu ni kwako. Kwa hiyo bila wewe siwezi nikapata amani. Na kuomba. Jaribu kunipa nafasi angalau hata kidogo basi kwenye moyo wako. Na kuomba. Ujue una haki ya kunipenda kweli. Ila
kama jinsi nilivyoweza kuambia kwa kuna ahadi nyingi ambazo nilizoweza kuahidiana na David. Na kwangu ni ngumu sana kuweza kuzivunja. Kwa hiyo naomba tuwe marafiki tu. Marafiki? Ni rahisi sana wewe kuniambia tuwe marafiki. Ni kwa sababu hujui ni jinsi gani ninavyokupenda mimi. Aiza ni hisia gani ambazo niko nazo kwa ajili yako Sabrina. Kumbuka mimi nakupenda. Na siwezi nikaishi bila wewe. Kwa hiyo ndoto zangu zote kila siku ni kuishi na wewe. Hapo unaniambia kwamba niwe rafiki yako, unaona kwamba unataka kunichanganya. Nakuomba. Ujue ni vigumu sana kusaliti moyo wenye upendo pasina makosa. Na sipo tayari kuweza kumsaliti Dave. Asa gundua kitu kimoja. Jinsi unavyosema uzu kumsaliti Dave. Na mimi siwezi nikasaliti hisia zangu kwako. Kwa hiyo nakupenda. Nitahakikisha siku moja uwe wangu. Sababu hapa kuna issue nyingine ambayo nenda kumalizia nyumbani. Sawa. Haina shida, lakini sisi bado tungai tunafanya kazi ili tuweze kumalizia hii kazi. Oh, haina mbaya. Sawa. Kwa kesho asubuhi mapema tunajua hivyo. Muda si mrefu mimi nakufuata huko hapo. Sarafina. Devi. Karibu sana.
Asante sana. Ah, Sarafina, umekuja lini kwenye kijiji chetu hichi? Ah. Ni story ndefu devi. Ila nimekuja toka asubuhi. Toka asubuhi uko huko? Ndio. Basi karibu sana. Unaofikia wapi? Yaani devi unavyoniona hapa, hata pa kufikia sina. Acha utani. Yaani devi itakuwa ngumu kunielewa. Ila unavyoniona hapa, hichi kijiji sikijui na sijui hata mahali nitakapolala usiku leo. Sarafina, unachokiongea ni kweli kabisa? Yaani devi ni kweli. Na ni story ndefu. Kwanza namshukuru Mungu kuona nimekutana na wewe. Maana naona wewe ndio utakuwa msaada tosha. Sawa. Basi usijali. Acha mimi nitakusaidia kwa siku ya leo. Alafu tutaangalia kesho tuweze kuongea jinsi gani utakavyokaa kwenye kijiji, sawa? Ah, nashukuru sana devi. Nashukuru sana tena sana. Na nilikuwa naelekea huko, kuna vitu ambavyo nikwenda kuchukua, lakini sio mbaya. Acha kwanza nikufikishe nyumbani alafu mimi nitatoka baadaye. Sawa? Nashukuru sana. Ah, karibu sana Sarafina. Wala usijali. Tia uwezo wa kuona ni mmoja. Lakini haimaanishi kile unachokiona unatakiwa kuongea. Najua uliyemuona, si ndio? Na uliyemuona hajajulikana kwenye hiki kijiji. Sasa Tito, hakikisha hili jambo lisije likajua mtu yeyote yule. Ah, David. Umeonaje kama mimi sio mwongeaji wa sana? Mimi nifuatana na mambo yangu ya wengine yanihusu. Mimi nipo serious kabisa na mambo yangu. Hao ya wengine mimi wala si hata nihusu hata kidogo. Naomba nisikie. Shida haipo kwenye ongeaji wala shida ipo kwenye shida unayoiongelea. Ninachotaka tu ujue, pasije pakajua mtu yoyote akijua kuhusu hili. Na hisi umenielewa. Devi, wala hata usihofu kuhusu hilo. Mimi kwenda kuongea kwa watu ngo nimeona mtu kwa Devi, wala hata usijali na kaa roho baridi kabisa hiyo na roho yako. Wala usijali. Mimi nitakuwa zangu kimya na mambo yangu tu. Wala usijali. Au sio baba? Naomba nisikie. Nitajali hadi utakapokamilisha hili. Na ikiwa utashindwa. Na Yesu unanijua mimi Devi, si ndio? Devi, inaonekana uniamini, si ndio? Wala sijali, wewe niamini tu kile kitakuwa sawa. Wala usiogopi. Basi tucheze kama nakuamini. Devi, tucheze kama nakuamini, si ndio? Haya. Sarafina. Sarafina. Abe. Habari yako? Salama.
Ah, niliona ni vema nije kukuletea hela. Alafu mimi niondoke. Sawa. Efuine hizi. Nashukuru. Alafu nilikuwa nataka kukuambia kitu. Nakuomba uwe makini sana na kila mtu ambaye atakayekuja hapa. Sawa. Ila kuna kaka mmoja alikuwa. Ndio. Najua. Na ndio kwa maana nakwambia hivyo. Unanielewa? Sawa. Basi mimi nakuja baada ya saa 3. Sawa. Aya, asante. Bye. Sarafina. Abe. Habari yako? Salama, za asubuhi. Safi. Kitichwa. Asante. Sarafina, kulikoni, mbona umeamka mapema leo? Amna, ndio nilikuwa natarajia niweke kisamvu mapema ili utakapotoka huko kazini ukute nimeshaivisha. Vizuri, na sikia leo na mimi pia sitotumika kwa sababu rafiki yetu anaumwa sana na tunatakiwa sote kwenda kumuona. Kwa hiyo leo nalikizo yote na kazini. Ndio. Na naweza nikawa nimepata nafasi nzuri ya kuweza kukuuliza kitu kama utojali. Haina shida. Sarafina. Unajua ni kweli wewe hapa bado ni mgeni. Na unatakiwa uwe makini sana na hichi kijiji. Lakini kutokana na hiyo, unajua kila kijiji kina viongozi. Na itakuwa vema sana nikaripoti kwamba tayari mimi nina mgeni. Lakini Sarafina, napaswa kujua ilikuwa kuwaje wewe hadi ukawa kwenye hali kama hiyo. Ni story ndefu Devi. Lakini kwa kuwa umeonekana kuonyesha utu, ni vyema tu mimi nikuweke uwazi kwenye hili jambo. Unajua Devi, yaani unavyoniuliza hivyo najikuta tu kuyakumbuka hayo niliyapitia huko. Ingawa ni muhimu kukueleza ili ufahamu kilichosababisha mimi kuwa kwenye hii hali. Ni kweli David, tulisoma wote, uliona hali ambayo nilikuwa nayo. Na laiti David ningemsikiliza mama yangu, nisingepitia hiyo hali. Ila narudi kusema tena asante, kwa maana umeniokoa katika kigumu ambacho sikudhani kuwa naweza nikapata msaada wa mtu yote ule. Kwa sababu ilifikia kipindi nikamwona kila mtu ni mbaya kwangu. Kutokana na ile kumwamini mtu, kumthamini mtu na kufikiria kuwa huyo mtu niliyemwamini na kumpenda hawezi akanisaliti. Sarafina, pole sana kwa yote aliyokukuta. Lakini ujue binadamu tumeumbwa na vitu viwili vikuu, ambalo la kwanza kuna wakati wa majonzi, pia kuna kipindi cha furaha. Na siku zote unapopita katika hali ngumu kama hiyo, basi tarajia kwamba kuna mambo mema ambayo yanakuja. Sarafina, najua kwamba iliniwea ngumu sana kutokutoa msaada kwako, kwa sababu nijikumbuka wema wote ambao ulionitendea mimi kipindi nipo shule. Hakuna mtu mwingine pia ambaye aliona kwamba mimi nafaa na kuwa na samani. Lakini ulijitolea kunisaidia. Hata kipindi kile cha mtihani, isingekuwa wewe leo mimi, sidhani hata kama ningelipata bahati hii. Kwa hiyo nataka kujua Sarafina. Najua ulikuwa kwenye mahusiano na Frank. Na nilipata habari tu kwamba wewe ulichukua ujauzito wake. Kusilo nambie, ilikuwaje?
Nilimpenda sana Frankie Devi. Na mwanzo alinionyesha kuwa ananipenda na kunijali pia. Sikujua kuwa kisha niweka ndani anaweza kuwa katili kiasi kile. Yani Devi, yule Frankie ambaye ulikuwa unamjua sio yule nilimuona ndani. Ilifikia hatua ndani nikawa kama vile mfungwa, nikawa sina uhuru, nilikuwa kama vile sijisi kuwa kama vile mimi ni mke. Nilikuwa sijui nijiweke upande upi. Frankie alibadilika. Huwezi ukaamini kuwa hata ni yule Frankie ambaye unamjua. Sawa Sarafina, pole sana. Najua wewe ni kama dadangu. Sasa hivi umesha kuwa sehemu ya upande wa familia yangu. Na nipo tayari kwa lolote lile kukusaidia wewe. Hadi pale utakapofanikisha mambo yako yote, na naamini utarudi kuwa sawa. Najua utapitia kwenye changamoto kubwa. Kwa sababu hapa napoishi, naishi mwenyewe. Na ukitazamia kwamba tupo na wewe sasa hivi, jiji kizima watakuja kuelewa kwamba wewe ni mke wangu. Lakini ukweli utabaki kuwa kwetu. Na siku za usoni nina mpango wa kuoa pia. Natarajia dadangu Sarafina kukuona uko sawa. Hiyo ni habari njema. Hongera. Na nakupongeza sana. Ila naomba usiwi kama Frankie. Bimaana Frankie, kuna uso ambao waliuficha. Frankie alinifanya hata nikisikia ndoa mimi naichukia. Ila sio kwamba nakukata tamaa wewe oa. Frankie, kuna uso ambao alinificha kabla hajaniweka ndani. Ila aliponiweka ndani Devi, huwezi ukaamini. Nilikuwa nikibeba ujauzito, naamrishwa kuutoa kinguvu, na nikikataa napigwa, tanyungwa. Hizi kovu zote unazoziona hapa. Pole sana. Yaani hadi nashindwa niongee nini. Lakini siku zote mwanaume akimpata mwanamke mwenye tabia nzuri ni sawa na kuwa na dhahabu kwenye mkono wake. Chaguo ni la kwake. Yeye aipoteze au la. Sarafina, ninachoweza kukuambia, unanijua mimi toka zamani. Hali yangu na tabia yangu. Kutokana na manyanyaso yote hayo ambayo umeyapata, uende kuwa fungu lako. Na Frenchi kukupoteza, labda Mungu anakupangia mtu ambaye atakayekuja kuwa furaha ya moyo wako. Sasa hivi inatakiwa kutazama ya mbele. Na yote yaliyopita nyuma uweze kuyafuta kilini mwako. Japokuwa itaacha kovu. Muda sio mrefu utakuwa sawa. Naomba niamini. Sarafina, nashukuru kwa hilo. Sarafina mayo, Sarafina. Nashukuru sana kwa kunitia moyo. Sarafina, Sarafina mayo, Sarafina. Basi acha niombe ruksa. Wewe andaa chakula, ukimaliza kupika kula utaniachia mimi. Sawa. Ila ulikuwa umeniambia kwa unataka kuoa. No. Usijali. Sawa. Tenda wema nenda zako. Aujui nani atakaye kuokota kesho. Tenda zako mema wende zako. Aujui atakuwa wako. Nani atanikataza nisitendi mema.
Nani hata nikataza nisimfanyi wema kwa yote alinitendea. Zuena wa zile nyakati. Ah, Zuena. Habari yako? Safi Tito, umeshaanza mambo yako sasa. Zuena, usi unajua ndo kawaida yangu. Kwa nini umekuwa mgeni kwangu? Tito, hauko mgeni kwangu. Maana wewe nimeshazoea kila siku ni mashamsham tu. Eh? Naambia sasa kulikoni? Yaani wewe Zuena, leo nimekuletea habari za moto. Sasa, moja kwanza unifuate kwa makini, alafu pili ulizingatie ile. Zuena, kwa sababu leo hii niko kama boss mbele yako, au sio? Naambia hizo habari zako zisisho, maana wewe ukianza humalizi. Habari. Devi kaingiza bonge la jiko. Yaani wewe utakuamini. Hivi Devi unayomzungumzia unamjua vizuri? Kwani hapa tuna Devi wangapi? Ikiwa kama tuna Devi wawili, basi ni yule wa pili. Ikiwa kama tuna Devi mmoja, ni yule wa kwanza unayemfahamu. Ina maana unazungumzia Devi kakaangu? Mimi sijui. Nimemaliza. Zuena. Thank you.
Vipi? Safi, alafu unajua nini? Unajua vitu vinavyoendelea hapa kabisa mimi nashindwa kuvielewa. Unajua wao jamaa vitu wanavyovifanya, mwisho siku utakuja kumalizana hapa. Sasa Devi, mbona nashindwa kukuelewa saa hizi asubuhi? Kwani kulikoni? Hapo unaweza kanielewaje? Fikiria gari linakuja hapa, tuna mchango unapakizwa hapa, alafu gari linatoka linaondoka, alafu mwisho siku kauliza hela hamna. Kwa hapa tunakuwa tunafanya nini sasa kama sio kujaziana tu hapa? Sasa unajua shida wao jamaa wameanza kuwa binafsi. Alafu mwisho wa siku utakuja kuvurugana nao hapa. Hizi tabia wakiziendeleza hivi ndugu yangu, damu itamwagika hapa kwenye huu uwanja. Alafu unajua tatizo ni wewe ndugu yangu wewe. Wewe umeanza kuleta uzembe siku hizi hapa kazini hapa. Unakuwa unakuja muda unaojisikia. Hivi unajua ungekuja mapema hapa unajua huu mpango sisi wote tumemaliza na tungeweza tumeipata. Sawa Dave, mimi naelewa, lakini kumbuka sisi wanaume muda mwingine huwa tunapitia changamoto nyingi hata kabla tutoka nyumbani. Yaani changamoto kazini, si ndio? Kazi ambayo unatupatia malazi na ulaji huyu. Alafu unakaa kaa kizembe kizembe eti kwamba changamoto za toa vipi sasa? Unasatoa vipi na kuuliza? Changamkia kazi bwana, usikae hivyo. Tatizo wewe unakuwa mkali kwa mambo madogo madogo. Basi haitarudia bana. Wewe si ndio mrudiaji wa makosa hii? Sasa Devi. Devi. Devi, kuna kitu nakuja nizungumze na tena naomba uwe mwazi usinifichi chochote. Zuena, hiyo ndo salamu. Na hayo ni maneno ya nidhamu kabisa ambayo unazo kuongea mbele ya kakaako alafu unasema kama hii kazini? Ili lazima nije hapa, maana kitu nakuja kuzungumza nawe ni muhimu kabisa. Sawa. Ikiwa ulijua ya kwamba ni maneno ya muhimu, kwa nini usinisubiri nije nyumbani alafu uje tukae sehemu tulivu ili tuweze kuongea hayo? Devi, mimi nimekuja kwako nikakukosa. Nikafika na kuja hapa. Hivi Devi, fikiria Sabrina akija kusikia hili jambo, atawaza nini? Jambo gani unaloongelea? Zile mboga ulizonunua nyumbani na ukati unazianika ndani kwako na hilo je? Zuena, unachokimaanisha ni kuhusu Sarafina. Si ndio? Kwani wewe umekaa ukastarehe huko nyumbani ukafikiria hilo jambo halitajulikana? Kwa hiyo sikiliza nikwambie Devi, yule mwanamke sisi hatumfahamu. Tunayemjua ni Sabrina. Sasa nakuomba kama dada yako, lile takataka ulitoe mle ndani mwako. La sivyo utatujua sisi ni wakina nani. Sasa mimi naomba mnisikilize. Mimi ni mwanaume. Alafu nina mamzi yangu kama mwanaume. Na siku zote ninakwambia hichi. Mbele ya kuja kukulaumu mtu, unatakiwa upate kabisa ukweli kwa yule mhusika. Lakini ukianza kusikia maneno ya kuambiwa, unataka mimi nikujibuje? Nakuuliza, unataka mimi nikujibuje? Kwani ulinitafuta ukaniambia? Ulinitafuta ukaniambia? Si mimi ndo najileta na kutafuta. Wewe ulikaa ukamleta tu ndani, ukafikiria umemaliza. Maana sisi familia hatutojua kitu. Ah. Naona uko vizuri Zuena. Lakini kuna kitu ambacho umekisahau. Ya kwamba maamuzi ni kwangu mwenyewe. Sasa nataka ujue kitu. Kama mlikaa na familia wakakuchagua wewe ya kwamba wewe ndio utakuja kumchagulia mwanamke Devi, mwanamke huyu ndo ana style Devi kuoa, hapo mmekosea. Halafu nakwambia wewe, ninachokihitaji ni ukae kabisa mbali na mambo yangu. Kwa sababu ukija kuingia utakuja kupata cha sawa sawa na miaka yako. Na ujue mimi ni mkubwa wako. Sikiliza nikwambie Devi. Mimi naondoka. Lakini ujue nitakachokifanya kwa yule mwanamke kama nikija nikimkuta mule ndani. Devi, yani hiki kijiji kitanitambua mimi ni nani. Nimemaliza. Si unajifanga huko kazini? Utajua mimi ni nani sawa. Tito. Huyu ni Tito huyo. Salama, karibu. Mzima kabisa. Ah, za jana? Salama, sijui wewe. Eh bana, nzuri, lakini kuna kitu ambacho kinanichanganya hadi sasa. Ah, Michael. Najua unajua vema kinachoendelea.
kati ya Devi na Sabrina. Hivi Michael, kwa nini Devi amechukua uamuzi wa kuleta mwanamke mwingine na kati anapangilia kumuoa Sabrina? Batua, ni kweli upo sahihi. Lakini mimi nadhani Devi anachokifanya ni kile ambacho yanakielewa. Na Devi si mtoto mdogo, ni mtu ambaye anajielewa. Lakini pia kumbuka yule ni rafiki yetu. Ikiwa tutachukua muda wa kuweza kukaa naye chini kumuuliza hili swala, nadhani tutapata majibu sahihi kutoka kwake yeye mwenyewe. Michael. Devi ni rafiki yetu. Na hatuwezi tukapenda aanguke kwenye shimo wakati tunamuona. Ni lazima tumshaurie kama wanaume. Na hivi jifikirie, ingelikuwa Sabrina dada yako, ungemuelewa aje Devi? Sawa, mimi nakupata vyema. Lakini nadhani sasa hivi sio wakati wa kumhukumu Devi. Lakini ni wakati wa sisi kukaa naye chini ili aweze kutupa ukweli. Hiyo kweli. Lakini ukumbuke Devi ni msiri wa mambo yake. Sidhani kwamba naweza kaikaa chini tukamuuliza hayo mambo aweze kutupatia ukweli. Ah. Hapo nitakuja kutusumbua kidogo. Lakini sisi ni wanaume. Hatuwezi tukakosa maneno ya kumshawishi ili kumchota yengine maneno. Kama yeye ni mjanja, basi na sisi tutumie ujanja wake ili kumjanjagua. Sawa. Vizuri. Lakini acha mimi niondoke. Kesho kazi. Ndio, lakini kumbuka jana ulitufanyia kufuru. Gani? Na yule mwanamke. Kile unapowasili pale. Pesa. Sitamlipa sasa hivi. Yaani mimi akinidai, nitamwambia sikulipi. Atanisubiri. Sababu gani sasa? Sababu ipo. Kwani wewe wali wa jana ukusikia? Mawe tu. Wewe baki tu. Karibu. Asante. Za saizi. Kwema. Kwa hiyo Devi yupo? Devi hayupo. Kwa hiyo unaishi hapa? Ndiyo, mimi naishi hapa. Na Devi? Ndiyo. Hivi mna uhusiano gani wewe na Devi? Sina mahusiano naye, ila ni mtu ambaye amenisaidia tu nikiwa kwenye nyakati ngumu sana. Ndio akawa amenihifadhi. Ina maana hapa ndio kituo cha kila mtu kuja kuomba msaada au? Hivi mimi nanifahamu vizuri? Hapana. Basi mimi ndio mke wa Devi. Basi ni vizuri. Naomba salamu zangu zimfikishie Devi, mwambie kuwa namhitajia. Fred! Wewe! Uyo mwenzako yuko wapi? Najua kama mstuni. Nakuuliza uyo mwenzako yuko wapi? Yule pale. Devil.
Devi. Devi! Sabrina. Devi, nataka kujua wewe ni nani kwangu na mimi ni nani kwako ili nipate majibu ya maswali ambayo niko nayo paka sasa hivi. Sabrina, mimi nimeshakwambia hayo. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Na hakuna lolote ambalo naweza nikalifanya bila wewe kujua. Devi, hivi mimi unanichukulia poa eti? Unachukulia poa maana kila kitu ambacho unachokifanya unakifanya wewe kwa kutaka kwako. Je, nataka kujua yule mwanamke ni nani ndani ya nyumba yako? Sabrina, ninavyojua Sabrina wangu wewe ni mwelewa. Nilijua ya kwamba nikitoka hapa jioni nitakuja ili niweze kuelewesha na ningejua tu ungenielewa kusukana na yule mwanamke. Devi, kwa hili siwezi kuwa mwelewa. Kwa kila kitu ambacho uwaga unaniambia, na huaga mwelewa mbele zako. Ila kwa upendo wangu mimi kwako, Devi, siwezi kuwa mwelewa. Nataka kujua yule mwanamke mna mahusiano naye gani? Sawa. Sabrina, kumbuka wewe ndio mwanamke pekee katika maisha yangu. Na najua hili kabisa ni ngumu kueleweka. Lakini yule mwanamke ni mwanamke ambaye nilimpa msaada. Ina maana wewe ndio baba mtoa msaada eti? Ina maana wewe ndio padri ambaye kila mtu akiwa na matatizo basi aje kwako ili wewe uweze kutoa msaada, si eti? Naelewa. Lakini kumbuka misaada imetofautiana. Yule Sabrina ni mwanamke ambaye nilimuokota. Lakini katika historia yake huko nyuma aliweza kunisaidia vya kutosha mimi. Kumbuka unachokitenda hapa ndio kitakachokutokea baadaye. Sabrina, yule mwanamke alinisaidia mengi wakati nipo shuleni nikiwa mdogo. Babangu na mamangu walikosa nafasi ya kuweza kunilipia shule. Lakini yule mwanamke alijitoa katika pesa yake aliweza kunilipia mimi hadi nikasoma. Sabrina, ilikuwa ngumu kumwacha barabarani. Naomba ulielewe hilo. Na sio kwamba nakuja kuishi ndani mwangu. Nakuja tu kumhifadhi siku mbili tatu najua ataondoka nyumbani kwao. Devi, kwa hili sidhani kama nitaweza kulisikia. Aiza, kwa hili sidhani kama nitaweza kulielewa. Maana umechukua maamuzi yako binafsi wewe bila kunijulisha mimi. Ndio umenifikiria mimi. Na unajua mimi na wewe ni mambo mangapi ambayo tunayapanga. Eti ina maana kila mtu ambaye aliweza kutoa msaada kwako wewe inabidi kwa sasa hivi uweze kulipa msaada wake. Eh? Hivi unajua ni watu wangapi ambao wametusaidia sisi bado tungali watu wadogo. Mbona paka sasa hizi hatuwasaidii? Ina maana sisi ndio tukumbuki wema watu eti? Devi, usinichanganye. Devi, usinichanganye. Upendo wangu mimi kwako. Sidhani kama naweza nikaruhusu tu mtu yote kuniingilia. Devi, naomba unielewe. Naomba unielewe nisije nikaonekana mtu mbaya mwisho wa siku. Sabrina, kumbuka sio kila unayemtendea wema atakulipia yale mema. Wema ni utu. Sabrina, ninachokifanya kwa huyu dada ni utu tu. Sio mke wangu wala sina mpango wote kwake. Kuwa na moyo. Kumbuka wewe ni mwanamke mwenzako. Sabrina, nilijua utalielewa hili. Devi, hata mama angu mzazi mimi sipo tayari kumuona mtu yoyote akiingilia mahusiano yangu mimi kwako. Kama jinsi hakuna mkono uwezavyo kusimamisha saa, basi ndivyo pendo wangu kwako mimi hakuna uwezavyo kusimamisha. Basi vita hii nitaimaliza. Kuna matatizo gani hapa? Mbona Shimo anakwenda akasirika? Yaani moyo wangu huwezi kuamini yani. Yaani mimi moyo wangu unauma. Unajua siku zote yani unapotenda wema unashindwa kueleweka mbele ya watu. Eh? Yaani mimi nilifikiri kwamba huyu ndio mwanamke pekee ambaye anaweza kunielewa katika hali hii. Lakini Dave, tambua wewe ni mwanaume. Basi sawa, mimi naendelea na kazi zangu.
dada. Nini tatizo? Nisaidie dadangu. Kizunguzungu tu. Mungu wangu. Sasa unagonjwa nini? Nasikia tu mwili umeisha nguvu ghafla. Sijui ni nini. Naomba nisaidie dadangu. Itabidi nikusaidie kama ni maji nitarudi kukutekea. Tashukuru sana dadangu. Sara, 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 S
Wifi, wifi, karibu. Ni afadhali umekuja, maana mimi hapa nimekuwa najiandaa na kuja huko nyumbani kwenu. Yaani hivi umekuwa unakuja kwetu? Hapa ndio nilikuwa najiandaa na kuja kwenu. Hivi nikuulize, yaani wewe umekaa umesikia habari ya Devi alafu kaikalia kimya eti? Wifi, hivi unajua kwa kila kitu unakifahamu, ile unanichora tu. Maana hakuna kitu ambacho kinaweza kikatendeka katika familia yako huko sikujua, bali unaninafikia hapa. Unajua wifi yangu, niliposikia ile swala la Devi, moyo wangu uliwaka moto. Utafikiria mimi ndio mke wa Devi, alafu unaniambia mimi na kunafikia? Changamka mwanamke wewe, pigania ndoa yako. Ah wifi, hivi na maana kila kitu ambacho Devi anachokifanya ina maana ukifahamu? Maana sidhani kama kuna kitu ambacho Devi anaweza kufanya huko sikufahamu. Na mimi sipo tayari kumuona Devi anakaa na mwingine mwanamke. Wifi, usinichukulie mimi mzembe sana. Na usinichukulie mimi ni mtoto mdogo. Ina maana kila kitu Devi anachokifanya mimi nakifahamu. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaingia katika mapenzi yetu mimi na Devi. Maana nipo tayari kupambana na kila mtu ili kuweza kumtoa kwenye mstari wetu wa mapenzi. Ninavyokujua wewe kwa hili umeshindwa. Mpaka Devi kaingiza mwanamke ndani, kisha unaniambia utafanya nini? Uenda mbele yako mimi naonekana mdhaifu. Ila kwa mapenzi yangu mimi kwa Devi, sipo mdhaifu. Na sipo tayari kumuona mwanamke yote akimsogelea Devi, eti akitoka naye kimapenzi. Najua kitu ambacho nitakachomfanya mwanamke yule. Najua Devi mwenyewe ataumia. Tunachokihitaji toa yule mwanamke tukuoe wewe. Sarafina wewe, Sarafina wewe, Sarafina wewe. Ah, Sarafina wewe. Ah, Devi. Devi huyo. Nakuaje bwana? Salama. Ah, umepotea kweli. Ni lazima nipotee. Ah, Devi. Hivi kama una kumbukumbu nzuri. Unakumbuka siku ile ambayo ulikuja nyumbani kwangu na vitu ambavyo nilivyokuambia? Devi, mimi nakumbuka lakini sijakuelewa. Unaweza kunyosha maelezo ili nikuelewe vizuri? Unataka kumaanisha nini sasa? Tito. Kumbuka unapofanya jambo linalofurahisha moyo wako, furaha yako inaweza kutiririsha machozi katika macho ya watu wengine na ikawapa maumivu makali ndani ya moyo wao. Kitendo ulichokifanya wewe, kumbuka kwamba kimeniumiza mimi. Na kisasi hichi lazima kitakurudia wewe. Yaani Devi, ndio nimekupata sasa. Ulivyokaa unaongea nimekaa kimya na kukusikiliza. Ngoja nikwambie kitu Devi. Hapa kwenye kijiji kunaishi watu wengi na watu wanaongea sana Devi. Inaonekana na wewe siku hizi uniamini tena. Umeshapoteza uaminifu wangu, si ndio Devi? Kumbuka katika neno, unapoweka neno, yanakuwa maneno. Yanaweza kusambaratisha kabisa jamii. Na ujue hilo. Uzima wa mtu upo katika ulimi wake. Devi.
mwenzangu. Maana mimi sitoweza kuingia ndani kata hapo mimi niketi hapa chini. Nashukuru. Zako tokako? Ah, nzuri. Sijui zako kunaendeleaje. Ah, kwa sasa mimi namshukuru Mungu. Sijui wewe huko, watu wazima, nyumbani huko ndugu zako. Wazima tu tunayo, nashukuru Mungu. Ah, karibu kwa chai maana ndo nilikuwa nakunywa chai. Ah, kiukweli asante, nimeshiba. Ah, yani ndo mara ya kwanza umefika kwangu. Inabidi nikukirimu japokuwa hata ni kidogo. Sawa basi. Ah, kiukweli mimi nashukuru Zainabu. Maana siku ile ulivyonisaidia pale na ile hali ambayo nilikuwa nayo, kiukweli nashukuru sana. Hata usijali dada yangu. Kwa sababu si wanadamu tumeombea kusaidiana. Najua ni kweli tumeombea kusaidizana. Lakini si kila mtu ambaye anajitolea kumsaidia mwenzake. Alafu ukiangalia mimi hichi kijiji sikizoei. Mimi ni mgeni hapa. Ila haukujali kuwa mimi hunifahamu, hunijui. Ila ukaamua tu kunisaidia. Kiukweli nashukuru sana. Tena sana. Sitoka nikasahau wema wako. Hata usijali dada yangu. Sio kila binadamu anastahili kumsaidia yule ambaye anamfahamu. Bali hata wale ambao tuwafahamu tunastahili kuwasaidia. Kwani ile siku kumekuwaje hadi ufike kwenye hali hii? Unajua siku ile ghafla tu nimeshikwa na kizunguzungu na kudondoka chini. Na ile hali tayari nimeshaijua. Mimi ni mjamzito kwa sasa. Mjamzito? Hongera sana dada. Na imani mume wako akisikia hii habari atafurahi sana. Asante kwa hongera. Basi mimi nataka nikuache kwa sababu niko naelekea sokoni. Basi kwa maana tena mwenyewe nilikuwa naelekea huko mbele. Haina shida tukashirikiana. Haya. Maiko. Ni afadhali nimekuona. Hivi Maiko nikuulize, ni kitu gani ukikaa na Dev unamshauria kama rafiki yako? Sasa dada Zoe na mimi nashindwa hata kukuelewa. Hali yako vile ulivyokuja, unashindwa hata kunisalimia kweli? Kilichonileta hapa ni muhimu kuliko hata hiyo salamu unayohitaji. Na kama salamu unahitaji, basi sasa jambo. Jambo sana. Habari nzuri. Nikizani salamu yangu umeipata. Haya ni jibu nilichokuuliza. Sasa dada Zoena. Mimi najua Devi ni rafiki yangu. Sio ta rafiki yangu, bali ni kama ndugu. Lakini kuna kivitu ambavyo kutoka kwa Devi nashindwa hata kuvielewa. Vivyo gisa ambavyo nyinyi familia yake mwezi kumuelewa. Inakuaje kwangu mimi? Kingine kitu. Kama ukijua kwamba Devi anapoamua kitu, huwa mimi nakuwa siwezi kuingilia kati. Labda tu nikashauri kwa kile ambacho alichokiamua. Ndio mkakaa mkashauriana mpaka kaweka mwanamke ndani. Mimi katika hilo sijahusika. Lakini kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya maamuzi ambayo Dave anachukua mimi siwezi nikaingilia kati. Labda tu naweza nikashauri katika kushauri tu, lakini katika maamuzi siwezi nikabadili kile ambacho Dave alichokiamua. Hilo nadhani nalifahamu. Lakini hili swala la kuleta mwanamke ndani, nadhani nyinyi kama wanafamilia mngepasha kuwa mnalifahamu. Sasa nakutuma. Nenda ukamwambie atoe lile takataka ndani. Kabla sisi wanafamilia hatujafika huko. Maana yule mwanamke hatujui katokea uko gani. Sisi tunayemfahamu ni Sabrina. Huyo mwanamke mwingine hatumfahamu.
Mesikia? Sawa. Mimi nitajitahidi. Lakini siwezi nikabadili kila alichokiamua yeye Devi. Kwa sababu kumbuka kakako mkorofi. Devi mkorofi yule. Oho. Kama ni mkorofi, wewe si ni mjumbe. Sasa kamfikishie ujumbe. La sivyo mtakuta kunitambua mimi ni nani. Kipi kichukulita hapa? Kiukweli kwanza, nitanguliza shukurani za dhati. Kwa maana, sikujua kama unaweza kunipa nafasi ya kukaa hapa, wala kuzungumza na wewe. Maana, umeonekana mtu mwenye hasira sana. Sina hasira. Ndio maana paka sasa hivi niko hapa nakusikiliza. Na, naomba ongee kitu ambacho kitaweza kufanya paka sasa hivi wewe hapa. Kiukweli nasema asante. Kilicho nileta hapa mimi ni kuhusiana wewe na Dev. Nilikuwa naomba usimfikiri Dev vibaya. Nilikuwa naomba usimuoni Dev kuwa labda ni msaliti kwenye mapenzi yenu. Mimi Dev ameamua tu kunisaidia dada yangu. Wala sina mahusiano na Dev. Bali mahusiano yetu ni urafiki tu na kusaidizana. Sawa, sasa hivi nakuelewa. Ile ujio kwa mwanzo umekuwa ngumu sana, maana nilivyokuta naishi na Devi kwangu ilikuwa kitu rahisi sana. Maana ujue Devi ni mtu ambaye anapanga sasa hivi kuweza kufunga naye ndoa. Na jiweke pa nafasi yangu mimi. Eh? Vile nilivyokuta naishi na Devi. Ni kweli hayo yasemayo. Kila siku mtu pale anapompenda mtu, lazima awe na wivu naye. Lakini bila kukuficha, wala bila kukuongopea, naomba uondoe shaka. Mimi na Devi ni kama vile kaka na dada. Na istoshi Devi ni mtu ambaye nimekuwa na sehemu moja, miaka mingi. Kama leo ameamua kuniweka na kunistiri, ni kutokana na vile tulivyokuwa naye. Si kwamba ameniwekaweka tu hivi hivi anifahamu, ila ni mtu ambaye ananifahamu. Kwa hiyo naomba ondoa shaka la kufikiria huenda mimi naweza nikawa mke mwenza au kuwa mwingine mtu ambaye tunatoka naye. Kiukweli dadangu, usimfikirie hivyo. Na isitoshe, Devi kwa vile mimi ninavyomfahamu, kiukweli umepata mume. Umepata mume. Maana ni mwanaume ambaye mwenye yupo na moyo mkarimu, mpole, alafu mwenye huruma sana. Kwa sasa nimekuelewa. Maana kwa mwanzo nimekuwa kufikia kisivyo ndivyo. Ila naomba nisamehe. Maana sikuweza kujua kiundani wenu. Maana moyo wangu umekuwa na wasiwasi mkubwa sana. Ila naomba tuyaache hayo. Sasa hivi tuweze kuishi vyema. Haina shida kwa maana wewe ni mwanamke. Na ni lazima uwe na wivu kwa mtu ambaye umpendaye. Nashukuru kwa maana umenisikiliza na umenipa muda wa kukaa na wewe na kuzungumza. Asante. Asante na karibu tena. Nashukuru sana. Inakuwaje? Inakuwaje? Poa, unaendeleaje? Safi. Mbona unasimika sana? Wewe si unajua kama jana tulitoa mchanga mwingi sana. Kwa hiyo nasikia leo tunatakiwa pia tuwekeze mchanga mwingi kwa sababu unajua gari linakuja muda wote.
ndio unasahau hata kula. Ah, wewe unajua mdo wetu wa kula kieneo utatuona tu pale. Chakula bado sikipo. Kipo, ndio maana leo unashangaa umekawia kuja, ndio maana kuja kukuita. Ila leo unaona uko tofauti sana. Basi wewe usijali, sisi tunakuja. Sawa, sisi tumalizia kwanza kazi kidogo. Ah, Devi. Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Ah. Samani kwanza kwa yote. Ila usinifikirie vibaya. Devi, wewe ni mtu ambaye naona unapenda sana kazi kuliko hata wengine ambao mnatumika naye. Lakini sijui kuona unakuwa na raha au uchangamki. Una matatizo gani? Kwa nini? Unajua sikuelewi. Devi, unajua mimi ni mtu mzima. Kuna kipindi nimewahi kukuona pale na mwanamke alikuwa akikukaribia sana. Kwani mna matatizo gani? Kumbe ni kuhusu mwanamke. Na hisi kwamba nakumbuka siku moja niliwahi kukuambia kwamba niko naandaa mpango wa kuishi na mwanamke wangu, si ndio? Na yule ndio mke wangu yule mtarajiwa. Na ile hali tu ni hali za sintofahamu. Unajua tena sehemu ambapo kuna mapenzi lazima pakosi mikwaruzano hapa na pale. Lakini ipo sawa. Yaani mwanamke wako ni mkali, anakukuta hadi kazini. Ina maana hakuamini. Ah, wewe unajua nyinyi wanawake jinsi mlivyo. Kwa hiyo wivu wenu kabisa unakuwa kwenye macho na mdomo. Yaani pale tu kimuona mwanaume anatingizika kidogo, tayari umeshaanza kujisirikisha. Kwa hiyo ni hali tu za sintofahamu zilitokea basi. Pole sana. Inaonekana unapitia kwenye kipindi kigumu na mpenzi wako. Bado hata mjawikana ndani. Alafu unaonekana wewe mbea sana wewe. Aka. Mimi sio mbea. Basi nakusubiri kule. Ah, haina shida. Yaani hivyo tu ndio kitu ambacho kuja kunitia hapa yeye kuja kuniambia hivi. Ndio. Unalako wewe. Ah, basi mimi nakuja huko. Nakusubiri. Haya. Okay, ndio la kazi. John, kuna kitu nataka unisaidie. Na wewe ndio mtu pekee ambaye niliona naweza kupata msaada kwako. Ndio maana paka size niko hapa. Kitu ambacho ninachotaka unisaidie. Kuna mtu ameingia kwenye maya yangu ya mapenzi. Na sipo tayari kuona mapenzi yangu mimi yakivunjika sababu yake. Unajiona unishangaza sana. Hivi unavyo nitazama mwili wangu, unaona kusaidia mtu kwenye mapenzi? Ndiyo. Mwili wako unaweza kuwa sio kusaidia kwenye mapenzi. Hila viendani na hivi ambavyo ninavyokuzungumzia sasa hivi. Sawa. Sabrina, unajua wewe ni dada yangu. Basi niambie unahitaji nikusaidie nini? Hilo ndio neno ambalo nilipana subira kwenye kinywa chako. Ujue nampenda sana Devi. Kwa hiyo nipo tayari kuchukua lawama kila binadamu katika ulimwengu. Ila mahusiano yangu mimi na Devi sipo tayari kuona ni katika sababu ya binadamu yote. Kwa hiyo nahitaji wewe ukamchukua yule mwanamke ambaye yupo ndani ya nyumba ya Devi na mkamtupilie mbali. Sihitaji hata kumbukumbu yake moja ikibaki kwenye akili ya Devi. Bali nahitaji Devi muda wote akilala kiamka basi akinifikiria mimi. Huyo ndio msaada naotaka kwako. Sawa Sabrina. Nitafanya kazi yako. Na ninaamini utafurahi. Ila kwa sharti moja. Thank you.
Kama sijapata chapati nisikie vizuri. Ah. Mimi nataka nile wali tu, maana hamna nyingine namna. Karibu. Asante. Yema. Ndio napata mlo hivi. Yule ni kafajevi. Mimi kuna jambo ambalo nimelisikia. Lakini kama mtu wako karibu niko na siwezi nikalikalia kimya. Unajua muda mwingine napokutazama wewe huwa naona kama bado na mengi ya kujifunza kupitia wewe. Lakini maneno watu wanayosema nahisi kama vile nakwenda kukata tamaa. Alafu unajua nini? Unajua nashindwa kukuelewa Mike. Siku zote mtu ambaye unajifunza jambo kutoka kwake, hata ukiona kasoro, zile kasoro utakiwi kuziona. Watatokea kuona kile kitu ambacho unachokitafuta wewe. Alafu unajua mimi ndo nashindwa kukuelewa kabisa. Sawa, mimi nimekuelewa. Kadhi. Inasemekana kama wewe uleta mwanamke ndani. Michael. Unajua mimi nakuelewa sana. Lakini unajua kwenye hii dunia hatofanya jambo jema kwa kiasi gani. Ikiwa mtu tu amekufikiria vibaya kwa nia yake mbaya, lazima tuone wewe ni mkosaji. Ninachokifanya nakijua mimi. Na ndio kwa maana unajua kwamba mimi sipendi kuongea mambo yangu. Yule mwanamke ambaye nimeleta mle ndani, kwani inakupa hisia gani wewe? Ah. Devi, unajua kwamba yapo mengi bado mimi sijua kuhusu wewe. Lakini mimi haikunipa hisia yoyote zaidi ya kumfikiria tu Sabrina. Ni kweli ninachokiongea. Lakini kitu ambacho nilichokifanya, sidhani kama kwenye hichi kijiji kuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kanielewa. Lakini najua sababu kuu ni mimi. Na yule mwanamke singelikosa kabisa kumsaidia. Japokuwa sikulipanga mimi. Lakini yule mwanamke ni sababu kubwa sana ya mimi kuwa Devi mwenye akili. Yule mwanamke ni sababu kubwa sana ya kuwa Devi mwenye kujielewa. Unajua kama sisi tunataka elimu ni kwa sababu ya kutoa ujinga. Lakini yule mwanamke alikuwa kipaumbele kabisa kunisaidia ili kuweza kuhakikisha mimi naendelea kusoma bila kunyanyaswa kwa ada ya shule. Fikiria, baada mimi kukutana naye, yupo kwenye shida ngumu, ni mgeni kwenye hichi kijiji. Alafu namkuta njiani akiwa hajui wapi pa kwenda na hajui wapi anapotoka. Kwa hiyo ningelifanya nini? Ndio kwa maana niliamua kumpa msaada. Lakini msaada wangu ambao mimi naumpa sasa hivi, naona imekuwa kero kwenye kijiji kizima. Sawa, najua mimi naumiza kiasi gani Sabrina, lakini Sabrina anatakiwa kunielewa kwa hichi kipindi. Sawa. Mimi nakuelewa. Na nakuzoea sana kwenye moyo wa kujitolea. Lakini mimi kitu ninachojifikiria ni kitu kimoja. Unajua huwezi kuwaziwa tu kufikiria vile ambavyo wao wanataka. Mtu anaweza kufikiria mambo ambayo ni sahihi, vile vile anaweza kufikiria ambayo si sahihi. Sasa inakuwa ngumu kuweza kumuelewa kila mtu. Lakini mimi sijui unapangilia nini. Wewe hili jambo unalichukuliaje au utakuja kulimaliza vipi? Michael, kwenye ulimwengu tuliomo, hata ufanye jambo gani, uwezo ukaje ukafurahisha binadamu wote. Kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Wewe unaweza kuona umefanya jambo jema, lakini kila mtu akaona kwamba wewe ni mkosefu tu. Kwa hiyo jifunze kufanya jambo ambalo wewe mwenyewe umeona limekuridhia. Na ndio sahihi tu. Fikiria hata hii kazi tunayoifanya sisi hapa. Sisi kweli tunaona kwamba ina manufaa. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanaona kwamba sisi tumekosa kazi. Wanalionaje hilo? Na ndio kwa maana ninachokuambia. Sina muda ambao nimeupanga kwa sababu ya kumsaidia yule dada. Kwa sababu unajifikiria jambo. Asingelinisaidia yeye, leo mimi ningekuwaje Devi? Kila msaada wa mtu kwenye maisha yako unakuwa na umuhimu kwa nafasi yake. Lazima nimsaidie. Litakalotokea basi litokee. Na kila mtu ambaye atakayeona kivingine basi sawa. Na Yesu, umenielewa. Mimi nimekuelewa sana, lakini bado na mengi ya kujifunza. Sarafina, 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 Sarafina,
Sara Sarafina wewe, Sarafina wewe, Sara Sarafina wewe. Ah Sara Sara Sarafina wewe. Na imani paka sasa hivi Sarafina hujaweza kumfanya chochote. Ndio kitu ambacho unachohitajia kusikia kwa muda huu. Leo tungelikuja sijafanya hili jambo. Moyo wangu ungeumia sana. Ila kwa sasa unakuja nimeshatokea. Ah, najisikia tu faraja. Yaani ina maana unajisifia kwa ubaya ambao uliweza kufanya. Je, unategemea mimi Devi aweze kunichukulia vipi? La ulionipa. Sikutamani kuipoteza. Kwa sasa unajisikia raha? Mimi Devi mapenzi yangu huwezi kuyachukulia vipi? Wewe unasikia raha kwa kuniharibia mimi? Wewe unaona poa roho yako imeridhika kweli? Ila hujui mimi naumia kiasi gani? Maana Devi nampenda sana. Na akija kugundua hili, mimi sidhani kama kutakuwa salama kwenye mapenzi yetu. Unajua nasikia najutia sana kukutana na huyu mwanaume. Ila kitendo ambacho choza kukifanya, ujue mimi na wewe lazima utakula sahani moja. Na lazima niweze kulipiza. Unaniumiza sana kwenye moyo wangu. Alafu sikiliza mwanamke. Mapenzi yako wewe na Dave mimi hayanihusu chochote. Alafu nisikilize, unitafuta mimi yule nipe kazi. Kazi yako nikakufanyizie. Ila kwa sasa nahitaji kwanza pesa zangu. Pesa gani? Pesa gani ambazo inabidi nikulipe wewe? Kwa kazi gani ambayo uliweza kufanya kwangu? Kazi ambayo uliweza kufanya wewe ni kazi ya kuharibu mapenzi yangu. Na sidhani kama naweza nikakulipa pesa, bali nitakulipa ubaya ambao uliweza kunitendea. Mshenzi. Yako. Nzuri. Za kwako? Nzuri. Hiyo si damu? Ndiyo. Kulikoni? Namaliza msafisha Sarafina humu ndani. Sarafina? Ndiyo. Sarafina, o Sarafina mayo, Sarafina. Sarafina, Sarafina mayo, Sarafina. Sarafina wewe, Sarafina. Samani dada, natutaka kujua ni kitu gani ambacho kilimkuta Sarafina?
kaka, hata mimi sijui pia. Nilikuwa napita, nikasikia sauti ya mwenye kona alia, nikaamua kwenda kutizama ni nani, ndio nikakuta ni yeye. Unajua wewe maelezo yako hayatoshi kabisa. Ninachotaka kujua ni kipi ambacho kilimkuta Sarafina hadi hawe kwenye hali ile. Kaka, inavyoonekana mkeo kabakwa. Ikiwezekana umchukue ukampeleke hospitali. Bimana naona ameharibikiwa na ujauzito. Unamaanisha kwamba Sarafina kabakwa? Ndiyo, gisi ninavyomuona damu zimetoka ni nyingi. Mchukue haraka sana mpeleke hospitali. Ndiyo hivyo. Sarafina we, Sarafina we, Sarafina we. Sarafina we, Sarafina, Sarafina. Sarafina we, Sarafina we, Sarafina we. Na ujinga ambao endelea kuutenda, Sabrina, utakuja kujutia hili. Sabrina, nakuapia Sabrina, utakuja kujutia hili. Nataka kujua ni mchezo gani ambao uliocheza kwa Sarafina. Hebu ndio napata wasiwasi mkubwa sana, maana sielewi ni kitu gani ambacho unachokilenga. Sabrina, siku zote nakwambia, katika mahusiano lazima uwe na moyo wa utulivu. Pale ambapo unapopata mtulivu wa moyo wako. Lakini chochote kitu ambacho unashindwa kuzingatia. Kumbuka, nilikuambia ya kwamba mimi ni tulizo pekee la kukupa moyo wako utulivu na kuweka moyo wako sehemu sahihi. Lakini yote unaonaje? Sabrina, ulichomtendea Sarafina, haki ya Mungu, we mwanamke, sitakuja kukusamehe maisha yako mazima. Dave, hayo unayoongea ni maneno ambayo unayotoa moyoni mwako kweli? Dave, hivi mimi ni wapi ambapo nilipokosea, na ni kitu gani ambacho nilichoweza kumfanyia mimi Sarafina? Hivi uone kama huyu anakuja kutujaribu kwenye mapenzi yetu sisi. Uko sawa Sabrina, uko sawa. Lakini kile kitendo ulichomtendea Sarafina, hebu tazama, jiweke pa nafasi yake. Ni maumivu mangapi sasa hivi Sarafina anayapitia? Unamtumia wanaume, wanambaka Sarafina. Sabrina, uwezi jua ana matarajio mangapi kwa kumsubiria mtoto wake. Ni mangapi ambayo alikuwa anayapanga, na ni mangapi aliyapitia huko nyuma kabla hajabeba ule ujauzito. Ni maumivu mangapi ambayo unayempa mwenzako sasa hivi? Sabrina, kwenye hii dunia kuna vitu ambavyo unaweza ukavipenda na utaki kabisa vikupotee. Lakini ikiwa ni Mungu, basi maumivu hayo yatakuwa na kiasi, lakini sio kwa kusababishiwa na mwanadamu mwenzako. Alisababisha hilo. David, ya Mungu nakuwapea, mimi hakuna kitu ambacho nichoweza kumfanyia Sarafina. Najua tu ametaka tu kunisababishia matatizo kwako, ila hakuna kitu ambacho nichoweza kumfanyia Devi. Na basi basi jitepa nafasi yangu mimi, jitepa nafasi yangu. Devi, unajua nakupenda sana. Na hakuna kitu ambacho naweza kufanya sababu niweze kuumiza moyo wako. Najua kweli Sarafina ni mgeni wako. Na mimi sipo tayari kuona moyo wako unaumia Devi. Naomba unielewe, nakupenda. Ni kweli unanipenda. Lakini kilichokushinda ni kusamanisha upendo ulionao kwangu. Sasa nipo tayari kupambana kwa sababu ya Sarafina. Nipo tayari kwa lolote kwa sababu ya Sarafina. Nipo tayari kufa mimi Devi kwa sababu ya Sarafina. Sarafina ni mke wangu mpendwa. Sarafina we, Sarafina we, Sarafina we, Sarafina we, Sarafina we. Sarafina we, Sarafina. Duniani mzunguko, mzunguko, duniani mzunguko. Hakuna ajuaye kesho, itakuwaje kesho, kesho. Dunia inazunguka, maisha nayo inazunguka.
wewe tena mema. Sarafina, lazima nikuwe kwa mikono yangu. Sara Sarafina weyo, Sara Sara Sarafina. Acha, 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 mwache, acha. Ujui wapi tumeanza nae, acha. Ujui wapi amenitosha, Sara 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 Sarafina. Ingawaje Sarafina, najua upo kwenye hali ngumu sana kutokana na yote ambayo uliopitia, lakini japo upo kwenye hali ngumu kama hii, utaki kuwa kwenye hali kama hiyo, na nimeshakataza hivyo. Ni kweli leo, lakini hali imeshanishinda kuvumilia. Mimi nilikuwa naomba ruhusa, ni bora mimi niende nyumbani. Sarafina, kumbuka wema ninaoufanya ni malipizi ya ule wema ulionitendea wewe. Na sijachoka kabisa kukutunza Sarafina. Lakini kumbuka si binadamu tuliumba kusaidizana. Ndio mimi nafanya jitihada yangu yote ili kuweza kufanya uwe sawa. Najua ni kwa kiasi gani naumiza. Tena naumia kabisa. Naomba nisikie. Mimi nipo tayari kukusaidia mwanzo hadi mwisho. Na nitakabiliana na hali yako, na nipo tayari kupata lawama za kijiji kwa sababu yako. Ila tu uache nitende ule wema ambao ulionitendea wewe kipindi kile cha nyuma. Ni kweli unachokizungumza leo. Lakini kwa huyu muda, naomba uheshimu maamuzi yangu. Kwanza nimeshakusababishia matatizo kwenye kijiji. Na hata mimi nimeshajisababishia matatizo. Mtoto wangu nilikuwa nikimtegemea, ambaye wenda anaweza kuja kuwa msaada tosha kwenye maisha yangu. Wenda kuwa mtetezi kwa yale niliyoyapitia. Na pia nimempoteza. Inaonekana nikiendelea kukaa hapa nitasababisha matatizo makubwa kuzidi haya yaliyotokea. Sarafina, niamini. Mungu akiwa upande wako, atafanya maadui zako kuwa maadui zake. Najua waliokufanyia hilo walikuwa wana dhamira kabisa. Lakini najua chini ya jua malipo yote ni hapa. Usiumii sana. Awe ni mapenzi ya Mungu. Najua Mungu anakuandalia vitu vizuri huko mbeleni. Lakini naomba tuwe mvumilivu Sarafina. Devi, mimi naona ni bora uheshimu maamuzi yangu. Mimi niache nende nyumbani. Nilitegemea kwa huyu mtoto wenda anaweza kaja kunisimamia. Wale watoto wote na machozi yote niliyoyapitia na maumivu yatakuja kunipangusa machozi na kuwa kama mtetezi kwenye maisha yangu. Lakini Dev, nimepoteza kila kitu. Furaha yangu, kila kitu Dev. Nakuomba, niache nirudi nyumbani. Kila hali yote nitakabiliana nayo. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Siwezi. Sarafina, sawa, mimi nimekusikia. Basi nitafanya utakavyo. Utakutafutia hela. Na kesho asubuhi utachukua usafiri na kwenda nyumbani. Lakini hakikisha umerudi nyumbani kwenu. Na nitakupa pia hela matibabu. Kwa sababu naona sitoweza kuzidi kuendelea kukusisitizia kitu ambacho ukitaki. Lakini mimi ndugu yako nilikuwa wazi kabisa kusaidia. Na niko pamoja na wewe. Kwa lolote lile ambalo utakalolitajia, basi kabisa usisite kunambia. Sawa. Sawa, Dave. Nashukuru kwa hilo, kwa kukubaliana na maamuzi yangu.
Na nakuahidi pia nitafika nyumbani. Basi sawa. Ningeomba uingie ndani. Sarafina we, Sarafina we, Sara Sarafina we. Sarafina we, Sara Sarafina we. Sarafina we, Sara Sarafina. Duniani mzunguko, mzunguko, duniani mzunguko. Hakuna ajuaye kesho, itakuwaje kesho, kesho. Dunia inazunguka, maisha nayo inazunguka. Sarafina, o Sarafina mayo, Sarafina. Sarafina, Sarafina mayo, Sarafina. Naona mimi niweze kwenda kazini kwa sababu nimechelewa. Hii hapa itakusaidia kwa sababu ya nauli. Asante. Pia na hii hapa ni kwa sababu ya kukusaidia. Sawa. Asante dai. Pia itakusaidia kwa sababu ya nauli ya kurudi Zainab. Na asante sana kwa msaada wako. Asante, wala usijali. Devi. Yaani kiukweli Devi, nashukuru sana. Nashukuru sana tena sana. Maana umenisaidia kiasi kikubwa kabisa. Naomba Mungu akuweke upesi katika makazi yako. Ah, wala usihofu. Na namba niliyokupa ndo namba yangu. Ukifika nyumbani usisite kabisa kunijulisha. Na kwa tatizo lolote kama jinsi nilivyokuambia toka mwanzo nijulishe. Sawa? Sawa. Basi na kutakia safari njema. Asante. Sara Sara Sarafina we, Sara Sarafina, Sara Sarafina. Sara Sarafina we, Sarafina we, Sara Sarafina we. Hivyo. Nakwaje? Zavi mwana. Ah, naona upata kifungua kinywa ndugu yangu. Da, karibu basi. Ah. Asante. Unaona kitazama hata muda kwenye ulipofikia. Yaani mimi naibidi niwahi kule. Lakini sijui wewe unaona kama vile una mpango wote yani. Sema kweli mimi siku leo siwezi kuondoka kazini. Unajua Sarafina aliondoka. Aliondoka? Ndio. Hatimaye. Yeah. Na nikaona siwezi nikaondoka leo alafu unajua nisafirisha mgeni natakiwa kukaa hapa ili nisipoteze mawasiliano nao nipate kujua wapi alipo sasa hivi. Na hivi kazi naenda kukupata ndugu yangu. Ah. Ile mianga yako ya kufua kufanya hivi na vile. Uh-huh. Sabrina si yupo? Nimekupata. Mimi leo singii kazini kabisa. Kweli? Yeah. Naona hivyo. Lakini mimi ngoja niwahi kwa sababu na vitunga tulivyacha kule. Afu wala jamaa anakuwa na tabia kuchukuliana vitunga wale. Sasa inabidi niwahi. Basi sio mbaya. Sawa, na itazimu. Nilikuwa nilimwambia kwamba Zubiri anaweza kaja kunipitua lakini sijui kama atakuja. Kwa hiyo akija hapa nitamwambia naye awahi first. Sawa sawa. Haya, karibu tena. Asante. Basi tuko wote. Haya, basi wewe umekataa kula mwanangu. Basi huko kijiweni. Sawa. Thank you.
Sarafina, oh Sarafina mayo, Sarafina. Sarafina, Sarafina mayo, Sarafina. Sarafina wewe, Sarafina. Sarafina wewe, Sarafina. Ah, Sarafina yo yo, Sarafina, Sarafina. Tenda wema nenda zako, aujui nani atakaye kuokota kesho. Tenda zako mema wende zako, aujui atakuwa wako. Nani atanikataza nisitendi mema? Nani atanikataza nisimfanyi wema? Kwa yote alinitendea siwezi msahau. Bora, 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 nifanye hivyo, nifanye hivyo mama. Sara, Sara, fina wewe, Sara, fina wewe, Sara, Sara, fina wewe. Ah, Sara, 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 fina wewe, Sara, Sara, fina, Sara, Sara, fina. Sara, Sara, fina wewe, Sara, fina wewe, Sara, Sara, fina wewe. Ah, Sara, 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 fina wewe, Sara, Sara, fina, Sara, Sara, fina. Sara, Sara, fina wewe, Sara, fina wewe, Sara, Sara, fina wewe. Ah, Sara, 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 fina wewe, Sara, Sara, fina, Sara, Sara, fina. Sara, Sara, fina we, Sara, fina we, Sara, Sara, fina we, Sara, fina we, Sara, Sara, fina we, Sara, fina we, Sara, Sara, fina. Duniani mzunguko, mzunguko, duniani mzunguko. Hakuna ajuaye kesho, itakuwaje kesho, kesho. Dunia inazunguka, maisha nayo inazunguka. Wewe tena mema, aujui kesho, nani atakuwa wako. Mimi nitamsaidia sasa Sarafina weyo. Sara, Sarafina weyo. Sara, Sarafina weyo. Sara, Sara, Sarafina. Acha, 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 mwache, acha. Aujui wapi tumeanza naye. Acha,
hujui wapi amenitosha. Sara, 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 Sara. Ingawaje leo nina pesa, nina maisha, kumsahau Sarafina siwezi. Sara, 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 tamsaidia mimi. Sarafina, Sarafina, Sara, Sara, Sarafina. Oh, Sarafina weyo, weyo, Sarafina weyo, weyo, Sarafina weyo, weyo, Sarafina, Sarafina. Oh, Sarafina weyo, Sarafina weyo, Sarafina weyo, Sarafina weyo.